hawajakanyaga Amerika wala hawana muhuri pasipoti zao hazijaingia Amerika. Kama kuna makosa waangalie kwa nini watapelekwa Amerika kuhukumiwa Amerika. Wao hawajaingia Amerika wala hawajafika Amerika wala haijui Amerika. Naomba tangu juzi watoto wangu wametukuliwa mpaka hivi sasa hatujui wameuawa, hatujui wako hai. Na tunakuja kotini tukilia, wanasema hawajui wote wale. Prosecutor wanasema hana habari. Mapolisi wanasema hawajui lolote kwa kuarifisha chochote. Basi mimi naomba serikali, nitakajua watoto wangu wamepelekwa wapi, wako wapi. Na kesi ilikuwa hawajamaliza, kila siku wanafika kotini kwa time yao. Na kesi yao bado ilikuwa inaendelea. Vipi wanachukuliwa? Nilizungumza nao kutangu siku ya Jumamosi na sikuona tena mimi watoto wangu. Na walikuja magari na watu ndani ya nyumbani wangu. Wakaingia kwa fujo sana, wakateremka mapolisi hapo hapo. Walikuwa hapo wamekuja Cliff, wakaanza kumshika Cliff, kumwekea bunduki, wakamshika msichana wangu, wakamwekea bunduki ya kichwa chake. Maharas na wakasema wataka, wakaja na mtoto wangu Ibrahim wakasema wataka kucheki. Bibi ya mtoto wangu akamwambia ningojeeni teremshe wasichana wangu wote chini muende mufanye kazi yenu. Wakapanda juu wakazunguka rumu zote paka choni, kila pale kuacha paka stoko kufanya checking. Wametafuta kila pale na wametoka wakupata chochote na nyumba yangu. Naomba serikali, nalia mimi, nisaidieni watoto wangu, siwajua wako wapi mpaka saa hii. Nataka waje waletwe kotini na ifanywe kesi yao hapo hapa. Naomba kwa serikali wote wakubwa na wadogo, nisaidieni watoto wangu, wamezaliwa ni wananchi wa Kenya. Kama ni makosa wafanye ni Kenya, na Kenya wasaidie kwa Kenya. Siku tukuliwa Amerika, naomba hiyo, nawaomba sana.